path. Na niko karibu kuomba kazi. Yeah. I hope things work out from here, guys. Ladies and gentlemen, welcome to studio. Anaitwa Mike, lakini wacha jiseme. Sasa. Fiti. Kwa kuita nani? Mike Njogo. Mm-hmm. Yes. Karibu sana. Asante sana. Mbona ka president? Kufanana na yeye. Kweli? Ehe. Muko na relation, wewe ni uncle ya cousin yake, sweet brother. Hapana, hatuna relation. Kweli? Hebu chunguza hiyo story. Umefanya test? Sijafanya test. Mfanya ya kimunafanana. Okay. Si wanafanana? Mbaya sana. Ungemona kwa barabara ungefanya didi. Naweza kuambia mashida zake. Wala, izote. Ah, okay, so yeah. Maybe tuanze tu hivyo. Yeah. Watu nyana kuna kwa barabara. Okay, mask imekuja kusaidia. Yeah. Sijui kama ni kusaidia ama kuudhi. Mm. But imekuja kuficha ficha sura. So I think saa hii unatembea at least in peace kidogo. Sio wengi watakujua. So, yani mtu akipata tu hivi, huwa, alafu, wana kusumbuaga? Lekuni. Wanaitisha kwa kitu, najua wanadhania ni kwa ala. Yeah. Ala. Na nimeona upeana kwa kitu waki. Wewe ni mzuri. Sometimes nikuwa nako napeana. Kweli? Mm. Why? Si, unakuta mtu kama ana fino mge. Sasa, okay. Ni pesa uko nazo mingi unapeana tu. Hata si ndio. Zasa za kushika kitambi. Ni kama tuko jasi wote. Okay. Okay. Alafu, nimeona I have cyberstalked him a little bit. Na nikaona ulikuwa umeshikwa. Mm. Sasa unashikwa aje na uko na sura ya unyeshu wale. Mwenye anakushika haogopi. Shwali wewe pia na wewe unashika aje mtu anakaa president. Alafu. Unajua ni shughuli yao sasa ina tena unajua ni kazi yao. Tena walikuwa wame mistake. Aha. Walikuwa mistake nini? What so, happened? Kuna time gari yangu ilikuwa imeibiagwa. Woi, eh. So walisahau wiki kutoa kwa haram. Hmm. So sasa tulikutana nao. Okay. Hmm. Oi. Sasa ndo tukaenda kulipoti sasa ndo itolewe. Lakini sasa hapo vile ulishikwa ukakutana na rafiki yako sasa huyu mtu wa gym. Ama ni mimi nimesikia mbaya. Huyu nimepatana naye wapi? Ah, mtu wa gym. Hmm. Mtu wa gym ni huko uni hapo umo. Hmm. Yeah. Sasa hapo ndo mtaa. Hapo ndio mtaa. Sasa wewe ndio kusema huko wenyewe ni president ya ukweli hapo. At least mimi ni president wa umoja. Mimi ni unyo umoja. Alafu, nimekuona ukifanya tu vitu na desagu. Mm. Ulifika hapo aje? Okay, the time nilikuwa tunatembea kwa media. Mm. So that time sikuwa na account. Mm-hmm. So tulikuja tukashikana na jamaa na manager wa desagu. Na hiyo kampuni yake inajita Antrafocus. So hao ndo wali ni show mambo ya Facebook, mambo ya okay, Facebook nilikuwa nalo but sikuwa na page. Instagram nilikuwa na lakini sikuwa naichukulia maanani. Hmm. So ndo akakuja akanishow sasa hizi vitu zinazofanya zikuwe zimekuandika. Hmm. So nikachukua page na nikachukua Instagram na YouTube. Hmm. So sasa tuna create content. Mm-hmm. Hmm. So Instagram unatuwekea nini? Unatuwekea picha ukipose? Eh, tunaeka. Aya! Hata leo tutaeka. Aya! Eh. Niliwaza ni joke. Sunda kwa kwa peja yako, ona menye ni meforce issues, guys. Oh, but even ndo watu umoka, tumeamoka nani? Nivo. Nanda I post. Post it on my page. Mjue najua watu. No people. Hashtag is social Friday. Sasa turudi kidogo history ya gari. Nilisikia utupewa gari. Yani unapewa tu vitu junakaa mutu. Yaani mtoto alikuja akatupatia tu gari junaka. Maridadi alinipea hiyo gari. So hata baadaye tunakuwa tunaye bado. Bado tuko na kazi na tunafanya naye. Mtu amepewa tu gari junafanana na mtu. Rajiv, I have questions. Guys, hamuoni Rajiv. Sorry. Me I have questions. Where's maisha yako ni fiti nani? Maisha tu ni kuhasu kungangana. Mhm. Kutia bidii. Mm-hmm. Yeah. You're a family man. I'm a family man. Na watoto. Yeah. Uh-huh. Yeah. Sasa uwezi waruka jiko kwa media. Ah, siwezi hapana. Sasa ndio niko kwa media si warukagi. Tell me how it is. Ime affect watu wako aje? Like wanasikia kila mtu anakuita onyi. Ni wana feel aje? Okay, so wana feel tu kama kawaida maana yake sasa unajua ni ile ni kitu inajulikana so wako comfortable tu. Na hiyo time unye alikuwa metufinya na kafi ingine hapo na kila mtu amemkasirikia. Mm. Walikuwa pia amekukasirikia wewe?
kumkasirikia ama so, okay, mimi singeweza kumkasirikia ama nikasirikie mtu wote because ni venye kulikuwa. Na sasa si unajua lazima tutumize sheria. Lazima tufuate sheria. Na tena unajua obvious COVID venye ilikuwa na venye iko. So sioni ubaya mimi kwangu. Sasa unyia kijipatia shughuli maybe aende Brazil ama France. Wewe unaweza tu kaa kwa kiti yake na tuko tu sawa. Tutajua the difference. Hamtajua difference nikikalia. Sisi ni suti tu. Unajua yeah. Kushapa kwa paka na pesa ni hivyo mtango tu kufanana sasa vizuri. Kwa hivyo tunatakana kwa shilingi. Ah pesa ni dawa ya roho. Unjui. Ana vichikado. Ndaanza kungarangara. Unabadilika. Unauliza kwani unjui pesa hiyo badilisha watu? Pesa badilisha. Na ukipata utabadilika. Ju unaenda kupata. As in kugeuka sura ama kukua aje ama kugeuka ama kuchange kutoka kwa wasee ama wewe unanipima sasa utageuka aje sura? Siwezi geuka, nitakaa tu vile tulikuwa tunaendelea tu na mtandao na watu wetu na wasee. Nasikia ni kama okay venye nimekuonaona kwa hizi vitu za YouTube. Nasikia ni kama wewe ni mtu wa watu, like ukiwa chief sahi kila mtu atakuwa tu sawa. Una relate watu na aje kwa ground? Kwa mimi watu tunatukosani nao, so watu tunaelewana na wao. Hata wananiambia wengi wakata kuwauliza kwa umu wanashinda kuniambia simama, simama. Ambia wenye gojeni, sahi mi si yuko kwa siasa. Haya, na by the way 2022 ndio hii. Watu wanakuambia usimame na utaki, na yozo ni kura zinajileta. Sasa unajua ukifika that time, tunaweza kuja tukae chini na watu wambia ni sawa, venye watasema. Eneza changanyikiwa. We, hiyo si culture shock, we imagine as, wow. Okay. Sasa juu kwa na page za social media, Instagram na Facebook na hizo vitu zingine, unazitumiaje sasa kujibrand wewe? Okay, nachukua context. Kama tuseme kama Pleasant ameenda place, akisha, yani naenda, yani nachukua hiyo context alafu sasa ndo na put pale. Unajua sasa context yangu siwezi afford kufanya kama comedians. So unafanya sasa tukishachukua hiyo context sasa ndo tunaweka pale. Kama President, Evo, Mad of Issues. Oh, juu sasa weweze anza kutoa jokes na unakana ni? Una... Okay, so what are... Sa wendi o joke. Tunakucheka wewe. Niliona ukisama ungependa sana kuwa na Uhuru mwenyewe. Yes, nikutana nene za sema ni sawa sana. Kaya mpigeni picha. I can't wait. So uko na plan za kumuona ama mnaonge onge hivi chini ya maisha? Mtarajiaga tu kumpata. Would it be looking like would it be looking like into a mirror? Sasa mnapatana mnaangaliana kila mtu anafanana na mwingine. Hakuna President town hii dunia anafanana na mimi guys, hata mimi nianze hii kazi. Anyway. Sasa juu na tu influence. Kuna kitu ishai kudiscourage useme hastaki hii kazi tena. Acha tu nikae tu. Okay, mimi hakuna kitu nimeshai kutana nayo inaweza sema in discourage. Maana kisa nikutana na watu wanafurahia, ni watu wana yani unaona watu wana joke, wanafurahia that is so. Sijai kutana kitu kanifanya nikasikia ninaweza acha. Hapana. Unaona watu iko fiti. Yaani wewe unaamka tu wewe ni celeb just because unakaa hivyo. Niliona umeanza kwenda gym. Ulikuwa unatupima ama bado unaenda? Gym nilikuwa naenda bado hata tangu kitambo. Alafu. Si bado naendeleaga. Sisi pale bali kwenda wakati uko idol. Unaenda na chukua mawe kidogo. Nasikia kusema ki interview ni ngumu. Nasikia kusema vitu, but at Y254 Facebook, Y254 channel, Twitter, hashtag is Social Friday. We are in studio with Mike Njogu. Yes, sita kusema. Nimesema vizuri, yes. AKA, Umi wa Umo. Sasa nisikia kuna time ulikuwa umehama Umo, kaenda kwa nyumba ingine. Kulienda aje hivyo? Okay, nilikuwa nimehamia Kilimani. Na nikakaa huko. Although sometimes natembeleaga huko. Alafu sasa, mbona unanihepa kwa nini? Sijanijibu. Sikuhepi. Nilikuwa baada nilikuwa nakaa huko. Alafu. Sasa kija ikaanza kukuona. Yaani unajua kuna mahali unaweza kaa usikie ufurahi. Tena watu kila saa watu sikona huko kunibambi. Kwa redunta. Nikaona afadhali mtabana. East or West, home is best. Tena unajua unaweza enda ukae mahali yani hakuna private. Juu kama unakuta kila mtu anakuja, everybody anakuja, kila mtu anakuja. Anakuja kuona. Sasa nikaona hii sasa inanisumbua.
Haya. Mm. As unatukuja kuangalia na kupiga picha, hey, your life's ni hard. Ni ngumu. Mm. Unakaa hapo unasikia unani unaona hii maisha imekusumbua, yani unaona sio poa, acha hata niende mahali nitakuwa najipanga mimi mwenyewe. So kwa nasikia hii kufanana na nani? Mm. Iko na vitu poa. Na vitu maybe hazibambi vile. Yeah. Ungesema gani ndo poa kabisa? Ni kitu gani ushaipata sasa chutu na kaivo? Ni unasema yes. Kupata kitu kwenye nishaipata? Mm. Kwa... Ae, naweza kuwa ni connection. Ama maybe hata hiyo gari tumeongelea tu sahi. But yeah. Kitu tu imeko. Okay, nimepatana na vitu kama gari, hiyo nimepata. Kuna majoba, tunatarajia. Mm-hmm. So, okay, kuna mambo mingi. Unakuta kama unaweza nipea, unakuta mtu ananipatia kama privilege wewe kuja kusaidia hivi unaona hivyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Na as kando na hizi social media na kwa influencer, mm-hmm, kazi yako ni gani sana sana? Okay, niko na company ya building. Mhm. Mimi ni mjenzi. Mhm. So mimi nimefanya engineering. Mhm. Yeah. So nikikuja kwako nafaa kuwa na plan, blueprint. Unakuja na plan. Mhm. Ukileta tu plan and then uko na location yenye naenda kujenga, hiyo nitashughulikia. Mm-hmm. Hiyo nita handle. Si bei zako zitapanda sasa juu umekuwa seller? Hapana, tuwezi pita kuli. Ina depend na venye mtaelewana na mtu. Mm-hmm. Hiyo na tunaongea na yeye na tunaambiana hii tutafanya hivi. Mm. Unaniambia hapana mimi niko hivi. Mm. Tukiangalia kulingana na kama bikiwa ama kulingana vile tumeelewana na yeye. Sina sana itakuwa katikati yetu, siwa hiyo ni biashara. Mm-hmm. Unapima aje mtu, like anakaa kuwa na pesa unaongeza bei ama anakaa na struggle kidogo? Hiyo mna negotiate kama mimi. Yaani biashara mna negotiate. Eh? Ikilingana na mtaelewana. Aha. Eh. Ah, nimeona leo umekutana na management. So, ulipataje hiyo management na inakupeba aje? Ever since uanze hii story ya kuwa influencer. Aha. Okay, wako sawa sana manake. Kama unajua kama ningeanza hii kitu kitambo. So hata saa hizi ningekuwa social media zangu ziko sawa. Ningekuwa zimeendelea vizuri. So nilianza niko na kama mwezi baadaye tangu nizianze. Lakini ziko sawa venye zimesonga, ziko sawa. Mm-hmm. Kwa hivyo kama ingekuwa kitambo, ningekuwa juu sana. Oh, darling, God's timing is perfect. Perfect. Kabisa, wakati wa Mungu ndio wa maana. Mm-hmm. Mm. Sasa shout out mwenye amekuja. Umetupiga video. Guys, so I'm going to be on his social media page. Anaitwa nani mwenye amekuja naye? Na yeye ufanya nini? Yeye ni manager wa Desangu. Yaani ako na influencers wengi, wakina Chaniko, wakina we. Ako na influencer, ni yeye ni yeye manage my influencer. So hata wewe tutaongea after this. Na ni mwimbaji bado. Aya, na pia wewe nimekuwa ukiimba mahali. Hebu imba tu confirm. Wapi niona nikiimba? Ulikuwa umekwa headphones. Oh, ilikuwa kuguess. Kaa tu naweza imba. Would you like to know how it worked out? Nataka kutimbia. Rajiz anaweza kuwekea beat. Wacha tusimbe leo. @Y254 Facebook, @Y254 channel on Twitter, #social5.